lizao, hakuna la ziada. Nimrod. Naam, bila shaka ni maoni ambayo nitamtaka ama nitawataka wageni wangu waweze kuzungumzia masuala hayo kwa mapana na marefu. Kama unavyoona hapa studioni tunaye mgeni alikuwa ni gavana wa kwanza katika kaunti ya Baringo, si mwingine ila ni Benjamin Cheboi. Pia hapo awali alikuwa amevalia kofia nyingine kabla kuingia katika masuala ya siasa. Alikuwa afisa mkuu mtendaji katika bodi ya kutoa mikopo katika masomo ya juu humu nchini maarufu GLB. Kwa hivyo atatueleza zaidi kuhusiana, tunafikiri mada hii inamfaa yeye sana, pamoja na mheshimiwa John Mrutu alikuwa vile vile gavana wa kwanza katika kaunti ya Taita Taveta. Anaungana nasi kutoka moja kwa moja kutoka Taita Taveta, na muona yuko kwenye ua hapo. Pia atakuwa anatueleza kwa nini viti hivi vya kisiasa vinafutia sana maafisa kutoka serikalini na hususan watumishi wa umma. Nafikiri pengine na pia vile vile tunaye wakili George Kithi, pia atakuwa anatuarifu kwa nini vile vile anatueleza mapana na marefu kuhusiana na mada hii. Na pia nimjulishe mgeni mwingine pia atakuwa anaungana nasi, Profesa Hamadi Boga, pia atakuwa anatumia mitandao ya kijamii kuweza kuwasiliana nasi. Kwa hivyo ni mada ambayo nafikiri ni pana na ni kubwa, na wacha tuanze kuizamia. Kwanza kabisa nafikiri mheshimiwa, nianze na wewe. Kwa nini watumishi wa umma wanaingia katika nyanja za kisiasa? Ukiangalia kile walichosomea, wadhifa waliokuwa na tajriba nayo, si siasa, ni masuala pengine ya usomi, masuala ya usimamizi na kadhalika. Kwa nini waingilie masuala ya kisiasa? Asante sana Nimrod. Kwanza ningeshukuru kwa sababu ya mwaliko wenu. Naam, karibu sana. Ili tujadiliane kuhusu mada hii ya siku ya leo. Naam. Na kusema kwanza, ningependa kuangazia kwa nini watu wengi kwanza wanaenda kwa siasa. Naam. Alafu tuje tuangalie kwa nini wafanyikazi wa serikali ama wale ambao wamekuwa wakifanya kazi sehemu mbalimbali. Naam. Labda pengine uwezo yao ama elimu yao ni tofauti sana na siasa. Na siasa, naam. Kwa historia tunajua watu wengi ambao wamejitosa kwenye uongozini kwa sababu mbalimbali. Najua Mandela kwanza aliwania uongozi wa South Africa kwa sababu ya kufikiria anaweza kuwakomboa wa Afrika walionyanyaswa na wakoloni. Sio kwa sababu alikuwa anatafuta pesa, ama sio alikuwa anatafuta umaarufu. Yeye alikuwa jelani, akatoka akaja akawa kiongozi. Wengine wengi, Obama pia Marekani, hakuwa tajiri, hakuwa mfanyikazi mkubwa wa serikali, alikuwa senator. Akajitoza kwa uongozi kwa sababu alikuwa na sera ambayo alikuwa anataka kukomboa watu wale ambao wako Marekani, especially wale walikuwa kwa nyanda za chini na Waafrika, na kuinua hali ya uchumi Marekani. Sasa kuna kile kitu ambayo inampa mtu kufikiria ni nini anaweza kufanya ili asaidie wale watu ambao anataka kwenda kuwaongoza. Inabidi mtu akuwe na kitu ambayo ina conviction, ambacho kinakufanya kusema hebu niende niangalie kama ninaweza kufanya jambo ambalo linaweza kutoa watu ambao unataka kuongoza kwa shida fulani. Nashukuru umezungumzia conviction ama mvuto. Mvuto. Na kwa maoni ya wengi ni kwamba huo mvuto kwanza huwa ni fedha. Lakini iweje fedha ili hali yule afisa ametoka katika sehemu nyingine ambayo amesimamia fedha nyingi tu vile vile. Chukulia kwa mfano mawaziri, chukulia kwa mfano katibu mwandamizi ambaye hivi sasa anataka kusimamia kaunti, anataka kusimamia shughuli nzima za jimbo fulani. Sasa hiyo inategemea ya mtu. Kuna watu wengine ambao wanaona kwa sababu ya umaarufu ya kukaa kazini, anaweza kufikiria ameweza kupata uwezo ya kujua kutunza pesa ama ya kufanya mambo ya maendeleo. Sana sana wengi wanaangalia kusema inaonekana nimekuwa PS, nimekuwa CS, nimekuwa kwa serikali kwa muda mrefu, najua vile serikali inapangwa, hebu niende kule uongozini nione kama ninaweza kupanga, hasa kwa sehemu ya governor. Lakini kuna wengine pia ambao wamekuwa kwa maofisi hizo ambao wamekuwa wakifanya kazi huko, na pia wanataka kwenda kufanya siasa ya kama ubunge
ama usenator. Na unajua hizi kazi hizo sana sana sio ati ni mshahara mtu anaenda, kwa sababu kama wewe umekuwa CS mshahara yako ni nyingi kushinda ya bunge, ama kama wewe ni PS mshahara yako ni nyingi kushinda hata ya gavana. Lakini saa zingine pengine kuna kitu nyingine ambayo wanaangalia. Yep. Mimi mwenyewe nilikuwa katika nilikuwa katika idara ya kupeana mikopo katika university. Naam. Kazi yetu tu ilikuwa ni kupeana pesa. Naam. Na nikawa nime jaribu kuelewa mambo ya uongozi katika Kenya hii. Wakati katiba ilibadilishwa mwaka wa 2010. Naam. Nikaona inaonekana mimi naweza kuweza kazi ya governor. Naam. Na wananchi pia wakawa wanaona kwamba vile nimesimamia pesa kule. Naam. Inatosha. Naam. Kazi ya uongozi ya mashinani ni kazi ngumu kushinda kazi ya kusimamia wizara ama halmashauri ama bodi fulani. Kwa sababu huko kuna kazi, kuna shida nyingi zaidi. Kwa sababu wa uhaba wa pesa katika mashinani. Sasa zingine wewe ndio unaanza kuwa mwenye kusaidia wale ambao wanahitaji usaidizi. Zuia hapo mheshimiwa. Pengine ni mkaribishe mheshimiwa John Mrutu. Nafikiri unafuatilia mada yetu mheshimiwa John Mrutu. Mheshimiwa John Mrutu kama alivyosema hapo awali alikuwa gavana wa kwanza katika kaunti ya Taita Taveta. Tumeshuhudia katika wiki iliyopita tu baadhi ya maafisa waliokuwa na kipindi cha mwisho cha kujiuzulu kuingia katika siasa, takriban wote kasoro mmoja tu wamejitokeza na kusema wanawania kiti cha ugavana. Kwako wewe, hebu nieleze kwanza, hiki kiti cha ugavana kina utamu wa aina gani mpaka kinavutia watu namna hii? Wewe ulipokuwako gavana, kipi ambacho uliona kilibadilisha maisha yako moja kwa moja mpaka sasa unaona watumishi wengine wanaona kwamba hiki ndio kiti ambacho nakiwania? Ajasikia. Mheshimiwa Mrutu, sijui kama unatusikia. Nasema niunge mkono yale ambayo ameongea, amezungumza rafiki yangu ndugu Abe. Naam. Nafikiri tunatatizika mawasiliano. Mheshimiwa, nafikiri pengine nikupe muda kidogo utafute sehemu ambayo pengine mawasiliano hayataweza kukatika. Sijui kama bwana George Kithi, wakili George Kithi yuko pamoja nasi kwa sasa hivi. George Kithi, nasikia wakili yuko pamoja nasi pamoja na Profesa Hamadi Boga. Profesa Hamadi Boga, wewe ni wa hivi punde kuweza kujiuzulu kutoka Wizara ya Kilimo. Tunazungumzia masuala ya usimamizi mzima katika county. Umeamua kwamba unawania kiti cha ugavana katika county ya Kwale. Ninavyofahamu kuhusiana na kiti cha ugavana ni kwamba kuna masuala mengi. Wizara ni chungu nzima na wewe ulikuwa msimamizi katika masuala ya kilimo. Wacha nimpe nafasi Nicky Gitonga aweze kukuuliza kuhusiana na kitu muhimu ambacho kinapelekea maafisa serikalini kuweza kujiuzulu. Nama niko na Profesa Hamadi Boga ambaye ametangaza kuwania kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM, na tunajua kwamba alikuwa ni katibu tu hivi majuzi wa Wizara ya Kilimo aliyejiuzulu, na niko naye hapa katika eneo la Lungalunga. Tunataka kumuuliza mbona katibu uachane na kazi ya hiba kubwa hivyo ujitose katika ulingo wa siasa. Asante sana Nicky Gitonga na Citizen TV na wasikilizaji, hamjambo. Jina langu mimi naitwa Profesa Hamadi Idi Boga. Nilikuwa katibu katika Wizara ya Kilimo, na kabla hapo nilikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta. Siasa ndio maisha yetu, kwa sababu siasa ndio taasisi ambayo inapangia taasisi zingine mfumo wa maendeleo wa nchi. Kwa hivyo ukiwa ni professional ama technocrat kama mimi, jukumu lako kubwa ni kuwaongoza wanasiasa. Na kama ni umuongoze mwanasiasa ndio akuongoze wewe, saa nyingine inakuwa na changamoto. Ndio naona mara nyingi Kenya imekuwa na policies nyingi nzuri. Hata saa hii tuna policies nyingi nzuri. Lakini kwa sababu utekelezaji unategemea maamuzi ya wanasiasa, na mara nyingi wanasiasa wanafanya maamuzi ambayo hayaendi na vile walivyoongozwa, basi unakuta maendeleo yanakuja kwa uchache sana. Ndio maana na sisi tukaangalia na tukaona mchango mkubwa utakuja kama professional wengi watajitosa katika ulingo wa kisiasa.
wachukue majukumu mazito ya nchi, majukumu ya maamuzi. Sasa pengine kama wewe profesa umehudumu katika wizara ya kilimo, sasa ni kipi tofauti utaleta kwa ugavana wako hapa Kwale iwapo utachaguliwa, na ambao ungekifanya wakati ukiwa katibu? Nimehudumu lakini sikuhudumu katika ngazi ya kisiasa. Kwa mfano, katika kazi yetu kama wataalamu tunaona kwamba njia nzuri kabisa ya kumwezesha mkulima aweze kulima kilimo chake kama kilimo biashara ni kupitia kumpa ujuzi mwafaka yule mkulima kuhusu ile ukulima wa kile kitu anacholima. Lakini unaona sera zetu nyingine tunashindwa kisiasa, nguvu za kisiasa, kwa sababu wao wanapenda sana, wanasiasa wanapenda sana mambo ya kuonekana. Kwa hivyo watajenga gala japo kwa mlima mkulima hajawezeshwa kulima, watapeana mahindi, wapeane mbolea, na mkulima hana knowledge. Kwa hivyo mtu kama mimi kama mtaalamu najua pale pa kuanzia ni kwamba lazima huyu mkulima mwenye umwezeshe kiufahamu na kiujuzi, ndio akipata vile vitu vingine kama pembejeo, yale mazao ya vile vitu vinavyotarajiwa vitafikia. Lakini ikiwa unampatia vitu tu hivi, unampatia vitu lakini hakuna results. Kwa hivyo sisi tunataka uongozi ambao utaekeza katika yale mambo ambayo ni muhimu katika kila sekta. Na kazi kubwa la serikali ni uwezeshaji, si ufadhili, ni uwezeshaji. Kwa hivyo wasomi kuingia katika ulingo wa siasa ndio kubadilisha hali ya uongozi nchini ama itakuwa ni vipi? Kabisa, ni muhimu sana. Na ni muhimu sana turekebishe siasa yetu. Nchi nyingi zaweza kuwa zimefanana kabisa, kama nchi ya South Korea na North Korea zimefanana kabisa, watu ni wale wale na walikuwa mahali pamoja, lakini kwa sababu kwingine siasa iliboreka ndio ukakuta maisha yako mazuri, na kwingine siasa iko mbovu ukakuta maisha yako mabovu. Kwa hivyo lazima tuhusike katika siasa ndio tuboreshe maisha ya watu wetu. Asante. Huyo ni Profesa Hamadi Boga, amesema wasomi kuingia katika ulingo wa siasa basi itabadilisha hali ya uongozi, na pia tunamtakia kila laheri Profesa Hamadi Boga. Lakini najua bado mazungumzo yataendelea hapo studio ni kuhusiana na swala la wale ambao walikuwa maafisa wakuu wa umma ambao kwa wanahudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini, lakini sasa wamejitosa katika swala la siasa. Tutajua kwamba ni yapi hapo baadaye, lakini twende mapumzikoni, alafu Nimrod na Mashirima wataendelea kuwajuza zaidi.